Alafu lingine najua msemo mwingine ya unasikia kwamba Mrutu ni mkabila. Wacha niwaambie wapendwa na wakilio ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Katika serikali yangu ya county, nayo simamia mimi. Wati kati ya watu ambao wameajiriwa pale, mmoja ni ndugu ya Mwadevu. Ningekuwa mtu wa kiburi, ningekuwa mtu ambaye na ukabila, ndugu ya Mwadevu asingeandikwa. Hapa na gani jamani? Lakini nilitangaza kazi, kazi zilitangazwa, mtu akatuma maombi, akafanyiwa interview yake, na alipopita alikaulizwa waonaje, akasema yeye ni Mkenya, ni mtu wa kaunti hii, ana haki ya kuapply kazi na kama amehitimu hiyo kazi apewe. Katika serikali yangu vile vile ndani mwanzo kuna jamaa yake yuko pale. Mnanipata wapendwa? Mnanipata? Ya, kwa hiyo nataka kuambia kama kuna mtu ambaye hana ukabila, ya, ni mimi. Hawa mawaziri ambao wamesimama hapa, keti nao waulize. Kabla mwaka 2013 hata nilikuwa siwajui. Ya, lakini nilitangaza kazi, wakatuma maombi yao, tukawafanyia interview, ya, tukaona kwamba ile kazi wanaiweza na ndio maana tukawapatia ile kazi. Ya, kwangu mimi hakuna mtu ambaye amekuja kutafuta huduma kwangu ya, akaulizwa dini yake ama akaulizwa chama chake cha kisiasa ama akaulizwa kabila yake.